pamoja. Hakuna yoyote ambaye anapendelea sehemu za ibada kuweza kufungwa. Hakuna yote anayependelea masala fulani yaweze kufanyika. Lakini yametubidi tufike hapa tulivu. Na kuna sababu yake kwa nini Mwenyezi Mungu akamjalia Fakih kuwa seneta wa Mombasa katika wakati huu ambao kwamba ni mgumu. Kuna sababu yake kwa nini nyinyi maimamu ni maimamu na ni viongozi wa misikiti katika wakati huu ambao kwamba ni mgumu. Na kuna sababu yake kwa nini Mwenyezi Mungu akamjalia Abdul Somad Sharif Nasir kuwa mbunge wenu katika wakati huu. Na mimi na imani ya kuwa katika sababu kuu ni kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia tutaweza kulivuka hili janga na watu wetu wote ambao wako chini yetu waweze kunufaika katika mikasa kama haya pawe kuna natija bora. Kwanza kuhusiana na masala ya bili za taa, nimepeleka mswada wangu katika bunge. Kama mnavyofahamu, bunge lilifunguliwa Jumanne iliyopita na Senate pia imeweza kufunguliwa, lakini mabunge haya mawili, nataka tu muweze kufahamu, mabunge haya mawili ndio ni upeki yake katika Kenya nzima ambao kuna hatari ikiwa kutakuwa kuna maradhi kuenea, basi yataweza kuenezwa katika Kenya nzima, kwa sababu kuna maseneta na wabunge kutoka Mombasa wanaenda pale pale pale, kuna maseneta na wabunge kutoka maeneo mengine. Lau wa hapa wataweza kuambukiza wa kule, basi atakwenda mpaka. Na ndio maana ikabidi ya kuwa Wizara ya Afya wakatoa ushauri na tahadhari, na baada bunge kuweza kufuata tahadhari zile na ushauri ule, inabidi vikao iwe ni siku moja peke yake kwa wiki, kwa sababu baada ya kikao kile kusafisha sehemu zile inachukua muda wa masaa 48. Bunge ni kubwa, hatuwezi kujua Fakia ameenda sehemu gani, mimi nimeenda sehemu gani. So kwa sababu ya jambo hilo ikaamulika ya kwa bunge la kitaifa litakaa siku ya Jumatano, kwa wiki hizi tatu zinazokuja itakuwa ni Jumatano peke yake. Kuanzia asubuhi tutakuwa bunge hadi jioni inshallah. Na kuhusiana na mambo za bili za taa, nimepeleka mswada wangu ya kuwa kila nyumba, na hii katika Kenya nzima ni nyumba milioni 6.1, kwa muda wa miezi mitatu inayokuja, hatuwezi kusema kwa ujumla ya kuwa ni lazima tuweze kupunguza asilimia kadhaa, kwa sababu tukumbuke kuna watu ambao wenye uwezo wa kuweza kulipa bili zile, hata kama ni 100,000 ana uwezo wa kulipa. Lazima tukumbuke wale ambao kwamba ni wa chini kabisa, na nikapeleka mswada wangu kwa angalau mpaka shilingi 5,000 kwa kila mwezi watu waweze kupunguziwa bili ile. Na inshallah tuna imani ya kwa ikifika Jumatano tutaweza kulizungumza bunge liweze kuafikiwa, lao itakubalika ama lao haiwezi kukubalika. Na kuhusiana na masala ya hali zilivyo ya kafyu na watu kuweza kupata iftari yao, nadhani mnafahamu ya kuwa kuliweza kuchukuliwa na kutolewa amri ya kuwa kila anayetaka kuganyiza wasiliane na zile sehemu zake katika kaunti yake, wanafanya pamoja na afisi ya gavana pamoja na county commissioner. Sababu kuu ya kuweza kufanywa vile ni kwa sababu sote hapa tukitoka tunaenda katika sehemu za watu ambao kwamba hawajifai, hali zao ni dhaifu, hatujui tunawapelekea natija ama sisi wenyewe ni wagonjwa tunawapelekea wao yale maradhi. Sababu wewe mmoja utazunguka katika sehemu kama ni 100 ama ni 200, yule anayepokea atakuwa ni mwenye kuwa na kikao. Sasa hatujui wale ambao kwamba wenye kuzunguka hali itakuwa ni vipi. Mimi ningetoa ni rai na ushauri tu kwa nyumba zetu za ibada, tuweze kuhamasisha kwa njia tofauti tofauti ya mitandao na njia za sauti zetu kuweza kufika,
na kisha baada pale kikao hiki tuweze kukaa pamoja na ofisi ya county commissioner na muweze kukaa na ofisi ya gavana kuangalia njia ule msaada utakaoweza kuingia kutoka kwa wafadhili na msaada utakaoweza kuingia kutoka kwa serikali, njia gani tunaweza kufanya kazi kwa pamoja isiwe ni mitaani ya kwa huyu ametoka baada ya kutoka huyu akaingia na huyu baada ya kutoka huyu ameingia na huyu. Na hii sio jambo ambalo kwamba tunalitakia, lakini tutalizungumza zaidi. Ni rai naweza kuwapatia pengine viongozi wetu wa dini ili tuweze kupunguza, na pengine pia katika hali ya kuwa kuna wale ambao kwamba ni maimamu, walimu, mapasta ambao kwamba hali zao ni dhaifu, tuweze kuangalia ni njia gani nyinyi pia mtaweza kurecommend yale majina ili na wao pia waweze kuhakikisha ya kwa kile kinafika kinaweza kufika katika sehemu gani inshallah. Kwa hivyo na upande wa kafi nimesikia kile kilio na nitajaribu kuweza kuipeleka katika bunge inshallah ya kuwa badili ya ile kafu katika mwezi huu kukua ni saa moja wa Ramadhani isongezwe hadi muda kama ni saa tatu ili kuweza kuwapatia watu njia muafaka ya kuweza kufanya ibada zao, na wale wenye kuwa na harakati zao mchana waweze kuzifanya zile harakati zao inshallah. Tuweze kujadiliana, tusikize na maoni ya wenzetu, maoni ya wale ambao kwamba ni wa wizara ya afya, inshallah tuweze kuafikiana jambo ambalo kwamba sote tutakuwa ni wenye kuridhika inshallah. Asante. Sasa senator inshallah Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai kwa siku nyingine tena. Pili, tuwapongeza na pia kwa wapa shukrani viongozi wote ambao wako hapa wa misikiti na baraza la maimamu kwa kuweza kuitisha kikao hichi. Kwa hakika kama tunavyojua janga la corona limeathiri ulimwengu mzima, na sisi hapa nchini Kenya na Mombasa hatuwezi kusema ni kisiwa, hatuwezi kuathirika. Tumeathirika, biashara zimefungwa, wengine hali zao zimerudi chini. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutakuwa nalo kwa muda kiasi mpaka hali itakapokuwa imerudi kama kawaida, biashara zimeweza kurudi na vile vile pia maisha yameweza kuwa ya kawaida. Kwa hivyo kitu ambacho tungependa kusema kwanza ni kwamba tuwapongeza serikali kwa mikakati ambayo wameweka mpaka sasa ili kuhakikisha kwamba janga hili halisambai kwa haraka katika nchi yetu ya Kenya. Japokuwa baadhi ya mikakati hii imetuathiri vibaya sisi kama wananchi na vile vile kama Waislamu, lakini ni swala ambalo lazima tufuate kwa sababu ni mikakati ambayo imewekwa kwa muda. Si kwamba ndio imekuwa ni mwisho sasa. Imewekwa kwa muda ili tuhakikishe kwamba hali inarejea shwari kwa haraka kama ambavyo yatarajiwa. Kwa sababu tumeona katika nchi nyingine athari imekuwa kubwa zaidi. Watu wengi zaidi wameweza kupoteza maisha yao ambayo ingekuwa sio sawa. Jambo la pili pia ningependa kuwapongeza ndugu zetu Waislamu kwa sababu katika swala moja ambalo tumeweza kufanya kwa haraka ni kuweza kujaribu kuweka mikakati ya kuwawezesha wale ndugu zetu, hasa wale ambao wanawahi kuzika wale ndugu zetu ambao wameondoka, waweze kuwazika kwa njia ambayo haitaleta athari kwa jamii. Tumeona juzi kulikuwa na vikao, hata leo kuna kikao katika Mewa Hall kuwafundisha watu watakavyoweza
mtayarisha maiti ambaye amekufa kwa maradhi haya ya corona. Kwa hivyo sisi Waislamu naona tuko mbele ili kuona kwamba ndugu zetu wale ambao wanatuacha pia kwa wakati huu tumeweza kuwastiri kulingana na dini yetu. Kuhusiana na swala la kafi, ni kweli kwamba ndugu zetu wengi katika mwezi wa Ramadhani huwa hawawezi kumudu futari. Na wengi wanapata ufadhili, wengine naambiwa mwezi mzima wa Ramadhani utakuja kufuturu nyumbani kwangu mpaka mwezi ukisha. Kwa hivyo tungeomba serikali kupitia kwa kamati yetu hapa ya corona inaongozwa na County Commissioner na Governor Joho kwamba waruhusu kafi katika kaunti yetu Mombasa na miji ile kaunti nyingine zote ambazo zina wingi wa Waislamu iweze kuanza aidha saa 3 usiku mpaka saa 11 alfajiri, ili wale ambao watakuwa wameenda katika majumba kufuturu waweze kupata nafasi ya kuweza kurudi makwao kabla ya muda wa kafi kuanza, kwa sababu itakuwa ni msiba mtu aweze kufunga siku nzima alafu ikifika wakati wa jioni kupata futari inakuwa ni shida. Kwa hivyo tuwaomba serikali iweze kuangalia hiyo, kwa sababu ikiwa watapata fursa kuweza kufuturu, hata wale ambao wanaweza kutoa futari zao pia wataweza kupata natija kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni kwamba sote tumeathirika na janga la corona, hasa biashara. Na umaskini umezidi kuongezeka, kwa sababu hata yule ambaye alikuwa na biashara yake ndogo imebidi yafunge kwa sababu ya janga hili la corona. Kwa hivyo tunaiombea serikali pia kwamba wakati itakapokuwa inatoa misaada ya chakula izingatie misikiti na hata vile vile yale majumba mengine ambayo ni ya ibada, kwa sababu wale pia ni kuna waumini ambao wanahitajia kupata chakula. Na vile vile sisi kama Waislamu tuambiwa tulishe maskini na mafakiri na wale wengine ambao wasiojiweza. Kwa hivyo tuomba misikiti itumike kama njia moja ya kuweza kugawanya hii misaada, kwa sababu imamu wa msikiti anajua waumini katika eneo lake, wale ambao ni wanyonge, wale ambao hawajiwezi, anawajua kwa rahisi kuliko viongozi wa kisiasa. Kwa sababu kama mimi ikiwa nitapewa fursa kama hiyo, itakuwa kwanza nitaangalia wale walioniunga mkono na wengine, lakini imamu anaangalia jamii kwa jumla ili aone kwamba wale watu wake wameweza kupata chakula, hususan wakati huu mgumu wa Ramadhani. Tumeona kwamba serikali iliweza kuondoa ushuru kwa tende kwa muda mapema sana, lakini hiyo haitoshi kabisa, kwa sababu utaona tende ni chakula kimoja peke yake ambacho Waislamu wanatumia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tuomba katika kugawanya chakula serikali itumie pia misikiti ili waumini wale ambao wanafunga waweze kupata futari kwa rahisi, na vile vile wale ambao pia ni majirani ambao wako sehemu zile ambao maimamu wanawajua waweze kuwapa chakula kulingana na vile mahitaji ya chakula atakayoweza kupata. Mwisho ni kwamba katika Senate tuna kamati sisi ya COVID 19 ambayo inachukua maoni ya wananchi ili kutayarisha mswada ambao tayari umechapishwa kuangalia ni mikakati gani ambayo serikali inaweza kufanya mbali na hii ya sasa, ili siku za usoni kukija janga kama hili tuwe tayari tumejitayarisha. Kwa hivyo mimi ni mmoja katika wale wanakamati wa kamati hiyo, na tushatoa ripoti mbili kwa bunge la Senate mpaka sasa. Kwa hivyo wiki ijayo tutatoa ripoti yetu ya tatu, na moja jambo ambalo tutaomba pia ni kuwa hii kafyu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani iweze kusongezwa ili Waislamu waweze kufanya ibada na vile vile pia kumuomba Mungu wao bila tatizo lolote. Mwisho pia tutaomba serikali kwamba ikiwa hali itakuwa nzuri kafi iweze kuondolewa ama swala la kufunga nyumba za ibada liweze kuondolewa ili watu warudi kwenye misikiti na kwenye zile nyumba nyingine za ibada, makanisa na vile vile temple, ili watu waweze kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi kama waumini ama sisi kama Waafrika njia yetu kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kisha baadaye mengine yanafuatilia. Kwa hivyo tuweze kuruhusiwa kuomba Mungu bila tatizo lolote, bila vizuizi vyovyote, kwa sababu katika kumuomba Mungu tunapeleka matetezo yetu mbele ya Mungu ambaye tuamini kwa yeye ndio muwezo wa kila kitu. Asanteni.
Si ma cosa è che non è che avrebbe, lascia che più. Naam, bismillahi rahmani rahim. Madhumuni ya kikao cha leo, tuko hapa na mheshimiwa Abdul Samad, mbunge wa Mvita, na tuko hapa pamoja na seneta wetu wa Mombasa ambaye kwamba ni Muhammad Faki, kwa malengo wapeleke ujumbe wetu rasmi kwa serikali sisi Waislamu nchini Kenya. Ya kwamba jambo la kwanza, tunashukuru serikali ya Jubilee tangu ingie madarakani wamekuwa na desturi ya kila mwaka kupatia Waislamu chakula na pia kuondosha ushuru katika tende. Wakati tulionao hivi sasa katika janga hili la corona, wale waliokuwa ni maskini leo wamekuwa ni mafakiri. Aliyekuwa akila mlo mmoja kwa siku leo anatoka zero. Kwa sababu hiyo, na serikali imeweza kupata ufadhili, tungeomba kama vile walivyofikiriwa wasanii na wafanyi biashara, maimamu na mashehe ambao kwamba walikuwa wanasomesha na kusalisha, pamoja na wananchi Waislamu wengine kwa ujumla waliokuwa maskini sasa wamekuwa fukara, ule usaidizi wa chakula uliokuwa ukitolewa kila mwaka na serikali uongezwe maradufu, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Mahitaji yamekuwa makubwa, na kwa hivyo hakuna namna ila serikali kuongeza usaidizi wake katika ugawaji wa chakula waliokuwa wakiufanya. Tunataka waongeze zaidi kupitia misikiti na sehemu nyinginezo. Jambo la pili, tumewaambia waheshimiwa hawa wawili wakifika kwenye bunge la seneti na bunge la taifa, mwananchi wa Kenya ameumia sana kiuchumi. Mafuta yamepunguzwa, serikali imepunguza ushuru, lakini la ajabu shirika la umeme Kenya Power and Lighting hadi sasa wameweka ada kubwa na hawajapunguza lolote. Wameshindwa na watu binafsi wenye biashara za nyumba, wamesamehe kodi zao kwa muda wa miezi mitatu, lakini shirika hili ambalo kwamba limefanya biashara kubwa mpaka sasa halijafikiria kuwapunguzia mzigo wale wananchi wa Kenya. Kitu kingine ambapo kwamba tumewatuma waheshimiwa hawa wawili watufikishie bungeni ni kwamba mwezi wa Ramadhani maskini wengi ambao sasa wamekuwa ni mafakiri walikuwa wanategemea ufadhili kwa ndugu zao, marafiki zao kupitia kwa futari. Leo magharibi inaingia saa 12:30. Kufuturu huwezi kufuturu kwa nusu saa. Watu hawa walikuwa wanakula misikitini na katika kupitia kwa ndugu zao. Tungeomba idara ya usalama na idara ya afya waweze kupunguza wakati wa kafyu, waweze kuweka saa 3 au saa 4 ikiwezekana, ili wale ambao kwamba maskini au mafukara waliokuwa wakipata ufadhili kutoka kwa ndugu zao wa kupikiwa chakula waweze kuipata nafasi hiyo. Huu ndio ujumbe rasmi ambao kwamba leo tumetoa hapa na kuomba serikali wafikirie maombi yetu hayo. Pia jambo la tatu ilikuwa ni swala la kwamba siku 14 walioweka serikali ya kwamba nyumba za ibada zifungwe, hizi siku zimemalizika. Ikiwa tishio limeondoka la corona,
na inawezekana kufunguliwa kwa nyumba za ibada, tukiomba serikali wafanye hilo wakiliona ni maslahi kwetu sisi sote. Hilo ndio ombi la tatu tukiomba, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaamini kwamba Mungu anatusikia zaidi tu katika ibada ya kufunga. Kwa hivyo tunaomba ikiwa itawezekana kwa wakati huu wa Ramadhani unapoingia na tishio la corona limepungua na kudhibitiwa, idara ya afya ikae chini ifikirie, wakiona sawa ahla wa sala, kwa sababu sisi Waislamu tumekubali kufuata yale maagizo yote yaliyotolewa na idara ya afya na idara ya usalama kwa ajili ya usalama wetu sote na taifa letu na Wakenya kwa ujumla. Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nadhani kikao kimeenda vizuri na malengo yetu sisi ilikuwa ni tukutane mashehe na maimamu Mombasa pamoja na viongozi wetu wa upande wa serikali, na tushukuru Mungu wametuitikia, wamekuja Senator wa Mombasa Muhammad Faki, mbunge wa Mvita Mheshimiwa Abdul Somad Sharif Nasir, na tuko maimamu tofauti tofauti na vyama vya Kiislamu tofauti tofauti. Lengo la msingi ni yale malengo matatu ambayo yamezungumzwa, ambayo tumeyapeleka kwa serikali maombi kama haya, hususan ama haso haso kwa mheshimiwa rais wetu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Number one ambao tumejadili hapa, kuna watu wategemea wenzao kwenda kula kwao iftari. Kwa hivyo tuwaomba muda wa kafyu usongezwe mbele, uanze at least kama ni saa 4 ama saa 3, ili watu waweze kwenda kufuturu kwa wenzao wale ambao wawategemea. Hii namba 1 ambao tumeizungumza mashehe na masaneta na wanasiasa kwa jumla. Ombi la pili kwa mheshimiwa rais ni masala ya chakula kwa wale ambao hawajiwezi kabisa, wale ambao hawajiwezi kabisa, ambao sisi maimamu na mashehe twawajua ni watu gani na gani na gani ambao walikuwa wakiswali kwetu katika misikiti na wakifaidika wakiweza kupata chakula kutoka katika majumba ya ibada misikitini. Kwa hivyo twaomba wawatizame maimamu, mheshimiwa rais uweze kuwatizama maimamu na mashehe, wao wenyewe waweze kufaidika na waweze kuwasaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii yao. Number 3 ambao tumejadili hapa ni ombi tulipeleka ni muda mliotupatia wa majumba ya ibada kutotumika. Siku 14 zimepita na hakuna jambo ambalo laweza kuondosha hili janga zaidi ya maombi kwa sisi binadamu na Mungu aliyetuumba. Na hakuna sehemu ambayo Mungu aweza kuombwa mara zote mara nyingi na kuwa karibu zaidi na Mungu kuliko katika majumba ya ibada. Kwa hivyo pamoja na kuchunga masala ya afya, social distance, masala ya kuosha mikono na mipangilio ambayo mwataka tuiweke, lakini tuomba madamu siku 14 zimekwisha waweze watu kuruhusiwa kurudi katika majumba ya ibada. Sizungumzi misikiti peke yake, bali nazungumza majumba ya ibada ama tuzungumza majumba ya ibada kwa jumla. Kwa hivyo hizi ndizo nukta tatu ambazo tumezijadili na ni maombi tumeyapeleka rasmi hususan kwa mheshimiwa rais wetu wa Kenya, mashehe na maimamu na wanasiasa wetu, senator na wabunge ambao tulikuwa nao. Haya ni maombi na nadhani itakuwa yamefika. Mpaka hapa kikao chetu tumemaliza. Tumewashukuru nyote ambao mmefika hapa na wanahabari. Na ombi la mwisho ni kwa mama shekhe, tuombwa na chairman aliyotupatia nafasi hii ya ukumbi wa Baluchi tustoke, ana zawadi atakayowapatia mashekhe na maimamu. Asanteni. Shukrani.